Katika nyakati ambazo baadhi ya mataifa duniani yanaendelea kushuhudia migogoro, vita na changamoto za kiusalama zinazotokana na ukosefu wa amani, umuhimu wa kuijenga jamii yenye mshikamano, maadili na uzalendo unazidi kupewa kipaumbele. Amani si jambo linalokuja kwa bahati mbaya, bali hujengwa kwa jitihada za pamoja zinazohusisha serikali, taasisi, familia na wananchi kwa ujumla. Kwa kutambua umuhimu huo, shirika la International Peace Information limeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuifikia jamii, hususan vijana, kwa lengo la kuwajengea uelewa kuhusu wajibu wao katika kulinda na kudumisha amani ya taifa. Akizungumza katika hafla ya upandishaji wa bendera ya amani iliyofanyika katika makao makuu ya shirika la International Peace Information kanda ya Zanzibar, Dole mkoa mjini Magharib, rais wa shirikisho hilo Afrika Mashariki, Profesa Wilson George Muguza amesema malezi bora na uzalendo wa watoto ni msingi muhimu wa kujenga kizazi kinachotambua thamani ya amani. Leo tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya kupandisha bendera hii ambayo imepanda, bendera ya amani, tukiwa na lengo sio la vijana tu, kwa ajili ya wananchi wote wa Zanzibar, kwamba sasa wananchi wa Zanzibar wamekubali kulinda nchi yao wenyewe, na wananchi wa Zanzibar watalinda nchi hii ya Zanzibar kwa kufuata taratibu na kanuni za uzalendo wa nchi hii, kwamba nchi hii imeasisiwa ikiwa na amani. Lazima watu wanaozaliwa na vizazi tuwafundishe kuhusiana na amani ya taifa letu. Kwa hiyo nichukue nafasi ya kipekee niwatangazie Wazanzibari wote kwamba tukio la leo sio la vijana wa Zanzibar, ni tukio la wananchi wote wa Zanzibar kuhakikisha kwamba Zanzibar sasa inalindwa na wananchi wenyewe, na ndio madhumuni makuu ya shughuli ya kupandisha bendera hii ya amani katika ofisi za makao makuu ya International Peace Information. Kuhusiana na fursa ya kujenga, kujenga kizazi kwanza chenye maadili na msimamo, kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaweza kupata fursa mbalimbali kutoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, endapo vijana hao watakuwa wanalelewa vizuri na kufata maendeleo yanayotakiwa ndani ya shirika letu la International Peace Information. Baada ya kuzaliwa vijana hawa ndani ya shirika letu, tunahakikisha tunawasaidia kufikia malengo yao, kuhakikisha kwamba tunaangalia elimu zao na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini kuweza kuwaonyeshea kwamba vijana hawa wanastahili msaada wa kuweza kufanya kazi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa kuwa hawa ni wazalendo katika taifa lao. Kwa upande wake, rais wa International Peace Information Zanzibar, Dr. Mohamed Said amesema kupandishwa kwa bendera ya amani ni ishara ya kuonyesha kuwa Zanzibar ni sehemu salama kutembelea na kuishi. Tukio lililotukutanisha leo hapa ni kupandisha bendera ya amani ya International Peace Information. Ni kwa lengo moja kubwa, kuielezea dunia, kuielezea Afrika, kuielezea nchi za Commonwealth na East Africa kwamba Tanzania visiwani tupo salama, tuna amani na tutaendelea kuitunza amani. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kwa marefu na mapana, waje kutalii katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, waje kuona fursa mbalimbali ambazo Dr. Hussein Ali Mwinyi alizoziweka, wasiwe na wasiwasi katika uwekezaji wa aina mbalimbali. Lakini sambamba na hayo, hili swala letu la leo tunaweza kusema kwamba tumefanya sote kwa pamoja. Tujipigeni makofi. Lakini juu ya hayo yote, huu tulivu uliokuweko hapa, heshima tulioipata hapa, ni juhudi za masheha wetu waliozichukua kuunga mkono jitihada zetu za vijana na kuwapa moyo kwa jambo ambalo walifanya la kukusanyana kwetu kwa lengo la kuhamasisha amani bila kuvunja sheria na kutambua kwamba juhudi mbalimbali. Naye mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa shirika hilo, ndugu Abdul Latif Ali Hamadi, amesema wamejipanga kuwafikia vijana wengi zaidi kupitia elimu na programu mbalimbali zinazolenga kuwajengea uelewa juu ya umuhimu wa kulinda amani, kuheshimu sheria na kuwa mabalozi wa utulivu katika jamii. Juhudi kubwa ambayo tunaiweka katika shirika letu kuweza kutoa elimu kwa vijana kutoweza kujihusisha
katika masuala ya uvunjifu wa amani au vile viashirio vyote ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani hapa nchini. Lakini vile vile tunatoa elimu jinsi gani vijana wanaweza kuilinda rasilimali zile ambazo tayari mheshimiwa wetu Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile sambamba na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kutokana na miundombinu hii ambayo wametuwekea kila kijana na rika zote wa maeneo yao, kuweza kuwapatia elimu jinsi gani tunaweza tukailinda miundombinu hii ambayo tayari tumewekewa katika nchi yetu.